Neema Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu. Mwalimu wenu mpendwa Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji, maaskofu na wainjilisti, mwalimu wa Biblia. Tunaendelea na mfululizo wetu wa masomo, kwa nini nilijitenga katika makanisa. Leo itakuwa ni sehemu ya 4 kwa anayefuatilia masomo yangu. Somo la kwanza lilikuwa ni Biblia imekataza wanawake kufundisha katika makanisa. Leo makanisa yakaruhusu wanawake wafundishe, kwa hiyo wakaacha kuitii Biblia. Kama vile Adam alivyoshindwa kuitii sauti ya Mungu akamsikiliza mwanamke. Na hawa watu nao tena wakaacha kuitii Biblia wakaisikiliza Umoja wa Mataifa, haki za kibinadamu. Haya, somo la pili likawa linahusiana kujitenga na imani, kujitenga na makanisa. Kwa hiyo nikaonyesha maandiko pale kwenye Wakorintho wa pili 6 kuanzia ule mstari wa 10 mpaka mwisho, kujitenga na makanisa tusishirikiane wasioamini. Wakorintho wa kwanza 5:11 mpaka mwisho, kujitenga. Warumi 16:17 kujitenga. Wakolosai wa Filipi 2 kuanzia ule mstari wa 12 mpaka mwisho, ambako Paulo aliamua kumchagua mtu ambaye akasema kwamba hakuna mmoja ambaye yuko upande wangu, wote wanatafuta vyao ambavyo si vya Kristo. Wako wanatafuta kwa ajili ya tumbo zao, wanatafutia tumbo. Kwa hiyo wako tayari kudanganya kwa ajili ya kupata pesa. Wa Filipi 2 kuanzia ile 12 kuendelea. Nikatoa kitabu kingine ambacho ni katika waraka wa Yohana 2 kuanzia ile mstari wa 18 mpaka 28 kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko na mfululizo wetu wa masomo. Leo ni sehemu ya 4, kwa nini nilijitenga na makanisa. Na somo la leo itakuwa kwamba kanisa ni nini. Maana walio wengi wanafundishwa kwamba kanisa ni hekalu, yale mahekalu yaliyojengwa kwa mikono, majengo haya. Tunaona watu wanajenga majengo mpaka bilioni 2, bilioni 1, milioni 500, 300, majengo haya wanayojenga kwamba ni wanamjengea Mungu. Mungu amewatuma wajenge makanisa, Mungu amewatuma wamjengee madhabahu. Tuangalie, je, huyo Mungu bado anaendelea kufanya kazi na hawa watu, au wao ndio wamekosea kwa sababu hawajui maandiko kwamba Mungu hakai kwenye majengo. Somo la 5 litakuwa linahusu Mungu anakaa wapi. Lakini leo tunaangalia, je, Mungu anakaa kwenye hayo majengo? Sababu hiyo nifanya pia niondoke kwenye makanisa. Nilisema nitatoa sababu 10. Sababu 10 zilizonifanya nitoke kwenye makanisa. Hii nitakuwa ni sehemu ya 4. Sababu ya 4. Tuangalie, tuanzie kwenye kitabu cha Isaya 66. Leo nazo Biblia 2, nayo Biblia hii na ile Habari Njema, Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo hii sitoitumia. Hii Kiswahili cha kisasa sitokitumia, maana kinanichanganya kwenye kusoma, si ya kizoea. Na vilivyobadilishwa nimeshaahidi kwamba nitakuja kuviorodhesha na kuvionyesha. Nikishafika sehemu ya 10 ndio nitakuja kuonyesha hiki kitabu mapungufu yake ni yapi, wameongeza wapi, wamepunguza wapi. Lakini nitatumia hichi ambacho nimekizoea, ambacho watu wengi wamezoea kukisoma na kukifundisha. Isaya 66 inasema, Bwana asema hivi, 66:1. Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pangu pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani, na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mikono wangu ndio uliofanya hivi vyote. Vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Kwa hiyo Bwana mwenyewe amesema, mbingu ni kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pangu pa kuwekea miguu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Au ni mahali gani mtanijengea ili niweze kupumzika? Kwa hiyo kuanza kuangalia kwenye Biblia, ndio maana hata Yesu kwenye kile kitabu cha Yohana 4:19 ile hekalu inabidi livunjwe. Hata ukija kwenye Mathayo 24 kwamba akaonyesha jengo la hekalu, akamwambia muone haya yote, hamna jiwe itakayosalia juu ya jiwe. Ukija kwenye ile 19 Yesu anawaambia kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu imempaswa kumwabudu katika roho. Sisi tunamwabudu katika roho. Naposali, napoomba, hamna mtu yote anayesikia sauti yangu kwamba naomba nini au naongea nini. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anajitenga, anaenda sehemu ambako hakuna fujo, anaomba bila kumkela mtu yoyote, na huko akiendelea kuwasaidia watu. Hajawahi kufunga kajificha,
hajawahi kunania akajificha. Ilikuwa ni katika kutimiza kuivunja Torati. Na ndio maana alipotimiza ile miaka 30 baada ya kufunga hajawahi tena kujificha siku 3 nzima hawamuoni kwamba Yesu yuko wapi. Siku zote alikuwa akiwasaidia watu katika mafundisho, katika kuwasaidia chakula, katika kuwasaidia mahitaji. Kwa hiyo Mungu hakai kwenye jengo mnazojenga nyinyi kwa mikono. Tunaenda kupata hili jibu. Tunaenda kulipata wapi pia? Tunaenda kulipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 aya 43. Tuangalie hapo. Matendo ya Mitume 7:43. 43. Hii aya imenukuliwa kwenye kutoka katika kitabu cha Isaya 66. Katika Matendo ya Mitume 7:43 inasema, ninyi mlichukua hema ya Moleki na ya nyota ya Mungu na za miungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu. Na leo tunaona watu wanazifanya sanamu wanaziabudu, hafu wanasema tuabudu masanamu. Nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama ilivyoagiza yeye aliyesema na Musa, ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliouona, ambao baba zetu kwa kupokezana wakaingiza pamoja na Yoshua katika miliki ya mataifa, wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu, mpaka siku za Daudi. Mstari wa 46. Aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Lakini Sulemani alimjengea nyumba. Kama unakumbuka lile hekalu alijenga Sulemani, ambao ukisoma kwenye vitabu vyote vya Daudi vile katika wafalme, alishindwa kujenga Daudi kwa sababu alikuwa anaua watu, alafu alikuwa na tabia mbaya. Alikuwa ni muhuni. Alikuwa anazini na wake za watu. Mungu akasema, wewe umemwaga damu, afuta matendo yako ni machafu tena, umenichukiza. Yaani Daudi alikuja kubadilika siku za mwisho, baada ya kuwa tayari ni tajiri na kila kitu. Kwa hiyo tajiri nao una mabaya yake pia. Haya. Mpaka siku za Daudi. Mstari wa 46. Ila alipata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba mpatie Mungu wa Yakobo maskani. Lakini Sulemani alimjengea nyumba. Mstari wa 48. Ila yeye aliye juu hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono, kama vile alivyosema nabii, mbingu ni kiti changu cha enzi. Ila yeye aliye juu hakai katika jengo zilizojengwa kwa mikono. Mbingu nianzie kabisa hapa nipate key. Anakuwa 49, Matendo ya Mitume 7:49. Mbingu ni kiti changu cha enzi, na nchi ni pa kuwekea miguu yangu. Ni nyumba gani mtakao nijengea, asema Bwana? Au ni mahali gani mtakapo starehe? Maona, si mkono wangu uliofanya haya yote? Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnapinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya. Na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, Yesu Kristo. Na haya maandiko wao wote wanatabiri habari za kuja kwa Yesu Kristo. Leo tushatabiri Yesu Kristo na yupo. Je, wanahubiri habari za Yesu Kristo na kukombolewa kupitia damu yake kwamba ndio msamaha wa dhambi? Bali wanakufundisha nenda kwenye mahekalu yao ukatoe fungu la 10, ukatoe sadaka ili usamehewe dhambi, ambao ni kinyume kabisa na mafundisho. Hii ndio sababu pia leo nifanye niondoke kwenye makanisa, kwamba wanafundisha uongo. Aliye juu hakai kwenye hekalu zilizojengwa kwa mikono, bali tunamhubiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi, na damu yake ndio ukombozi wa dhambi, na jina lake na damu yake ndio msamaha wa dhambi. Kwa kumwamini tu umesamehewa dhambi zako. Kwa kumwamini tu alikufa msalabani, umesamehewa dhambi zako zote kwa jina la Yesu. Umeona haya? Haya hawayasomi makanisani. Haya maandiko hawayasomi makanisani wala hawafundishi watu. Hii nayo pia ilinisababisha niondoke kwenye makanisa. Tuangalie andiko lingine tena. Katika Matendo ya Mitume 17:24. Tuangalie pia hapo.
Matendo ya Mitume 17:24 kwamba somo linahusu Mungu hakai kwenye mahekalu waliojengwa kwa mikono. Kwa hiyo mahekalu yote mnayoyaona Mungu hakai huko. Hakai humo. Siri ambayo hawaijui watu. Miungu iko mingi duniani inayoabudiwa. Sio Mungu mmoja unayezani wewe. Miungu ni mingi. Na miungu yoyote utakayoiabudu itakupa nguvu na ishara ili usimwamini Yesu Kristo. Kwa sababu wewe unasema fulani hafundishi vizuri. Na kweli tunaona kabisa hafundishi vizuri. Na watu hawaponi, hawaombei kwa jina la Yesu, anatumia nguvu zake anapona. Yule ni Mungu gani anayeponya? Maana anayeponya ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ndio mwenye kipawa cha kuponya, ndio mwenye nguvu ya kuponya. Ndio majini yote yanamuogopa yeye, ambao ndio mapepo. Yaani majini ndio mapepo. Ambao majini yote yanamuogopa Yesu Kristo. Watu wanashirikiana na majini, watu wanaloga, watu ni wachawi, watu ni waganga, watu wanafanya kila aina ya uchafu. Lakini wanaabudu kwenye hayo makanisa yao. Na wanapata nguvu na wanaheshimika. Kwa nini? Ile ni miungu inayoabudiwa, sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli ni katika Yesu Kristo tu, ambaye yeye ndo anayeweza kukusamea msamaha wa dhambi na ukaheshimika mtaani, ukaheshimika mahali popote, na ukamwombea mtu akapona. Ukishakuwa mtakatifu, ukishakuwa msafi, kuacha matendo yako mabaya. Ili watu hawajui. Ili watu hawajui. Haya, tunaendelea. Matendo ya Mitume 17:24. Tunaangalia, tunasoma, inasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. Hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Na irudia ile andiko. Matendo ya Mitume 17:24. Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono. 25. Wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa watu wote uzima na pumzi na vitu vyote. Kwa hiyo katika kuabudu au katika kusali usitegemee kwamba utatengeneza kitu chochote katika kufanya, kwamba hicho ndio sijui, yaani chochote utakachofanya kwenye kuabudu kwa mikono yako, chochote hatumikiwi kwa mikono. Nitasema baadhi ya vitu hapa, hata kama wakishukia sawa. Usitengeneze kwamba utatengeneza tasbihi yoyote, kwamba ndio unamwabudu Mungu, hatumikiwi hivyo. Usitegemee kwamba utanawa, hatumikiwi hivyo. Usitegemee kwamba utavaa nguo fulani, hatumikiwi hivyo. Yeye anatumikiwa kwa matendo na kumtukuza na kufanya matendo safi. Kuwa msafi, kuwa mtakatifu. Madam tu usilewe, usiibe, usiue, usizini zaidi ya mwanamke mmoja, mwanaume mmoja, usiseme uongo, usimshuhudie jirani yako uongo, usimchukie ndugu yako. Hayo ndio maisha matakatifu. Hayo ndio maisha matakatifu. Watakao kuchukia ni wale wenye dhambi, lakini walio wengi watakupenda kutokana na tabia zako. Watakao kuchukia ni wale wa dhambi tu. Wale wazuri wote watakupenda kwa sababu tabia zako watavutiwa nazo. Haleluya. Yesu ni mwema. Yesu ni mzuri na maneno yake ni mazuri sana, kwa sababu hakuna mwingine anaweza kufundisha tabia njema isipokuwa ni Yesu Kristo pekee, mwenye maadili safi, kama hivi tunavyojifunza. Tunaendelea. Tulikuwa tumefika mstari wa 26. Mungu hatumikiwi kwa mikono wala kwa chochote, kwa sababu yeye ndiye anayetupa vitu vyote. Haya, tunaendelea 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Leo kila nchi ina mipaka yake. Tanzania hapa sisi tuna mipaka yetu, Burundi wana mipaka yao, Rwanda wana mipaka yao na wana lugha zao. Kenya wana mipaka yao. Mpaka huko nchi za nje huko Marekani wana mipaka zao. Kwa hiyo mtu kwa mfano kama Marekani anapowaambia ondokeni kwetu, watu wanangangania. Sasa wewe ni Marekani, wewe ni mzaliwa pale. Wewe ni mmoja kati ya kabila zile za Marekani ambazo ziko pale. Au wewe unapongangania Mtanzania, wewe ni katika zile kabila 123 zilizo pigania uhuru ambazo ni za Watanzania kuanzia katiba inaandikwa. Labda hiyo imeongezwa kwa sasa hivi, lakini
Kila kabila, kila nchi ina mipaka yake, ina lugha yake. Ili sisi tuonekane na lugha yetu, sisi tunamwabudu vipi huyo Mungu, tunamuomba vipi, ili kabila fulani wao wanamuomba vipi, wanamtukuza vipi, ili tuangalie katika hizo kabila ni ipi takatifu, ni ipi safi. Kama Israeli walivyokuwa wametengwa wao, akawatenga na mataifa, akawapa lugha yao, akawaambia nyinyi ndio mtakayenitukuza mimi. Baadaye na sisi tukapata neema ambayo tulikuwa tumeachwa. Lakini hiyo neema tunaichezea leo. Ila Yesu yupo. Yesu yupo, tunaenda naye, tunatamba naye. Tunatamba na Yesu. Nani atakayetutenga na upendo wa Yesu Kristo? Warumi 8 hiyo. Nani atakayetutenga na upendo wa Yesu Kristo? Au ni nani atakayehukumia adhabu watumishi wa Kristo? Nani huyo atakayemhukumu mtumishi wa Kristo? Nani atakayemtenga mtu na upendo wa Kristo? Hajatokea. Yawe majini tunayashinda mpaka naogopa tukikutana nayo, ambayo yanatumia wanadamu fulani hivi, tukianza kusoma maandiko yanaogopa, yanatetemeka, yanakuwa na jaziba, yanamwogopa Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa wanadamu, anayetupa uhuru, anayetupa kila kitu. Pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Tunaishi kwa neema yake, tunapumua kwa neema yake Yesu Kristo. Tuendelee. 27. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamuona ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu uzao wake. Basi kwa kuwa sisi tu uzao wa Mungu, haitudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu. Uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Kwa watu wengi sana kwenye miungu yao, hii ambayo ilisababisha nitoke. Watu wametengeneza masanamu, wametengeneza miungu yao mfano wa, yani ni akili za fundi, ni ustadi wa akili ya mwanadamu. Hizi zote ni uchafu. Biblia imekataa jamani, Biblia imekataa. Mungu hakai huko wala tumikiwi huko. Sasa kama mimi nasoma maandiko ananiambia Mungu sio sanamu, sio jiwe, vitu vilivyochongwa, haina izani kwamba Mungu ni dhahabu, ni jiwe, kitu kilichochongwa kwa mfano kwa ustadi na akili za wanadamu. Mimi nitaendaje hiyo sehemu na kusema Mungu anapatikana humo afu hivi vitu wamevichonga kaviweka kule? Kwamba mimi nimekuwa kipofu, sisomi Biblia, sioni Biblia. Nimekuwa mjinga, sisomi Biblia. Nimekuwa mjinga, sielewi Biblia. Siyafikia kiwango hicho. Ndio sababu zinazonifanya nijitenge, kwa sababu hayamechi haya. Tuangalie 30. 30 inasemaje? 17:30. Inasema, basi zama zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaangazia watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameiweka siku atakao wahukumu ulimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua. Kwa hiyo zama zile zilikuwa za ujinga. Mbona na sisi tuko kwenye ujinga bado tunaendelea kufanya hivi vitu? Zama zile za ujinga Mungu alijifanya havioni, ila sasa amewaangazia watu wote watubu. Mimi nimetubu, nimeacha, nimejitenga na kila aina ya ubaya. Jitengeni na ubaya wa kila namna, nimejitenga. Leo sisi tunaonekana ni wabaya. Leo sisi tunaonekana ni wapagani, lakini Biblia inatutetea na sisi tuna pepo yetu kwenye Biblia. Tena ndio wa kwanza. Tena ndio wa kwanza kupata Yerusalemu mpya katika Yesu Kristo. Wewe pamoja na kuabudu kwako maandiko hayajakutetea. Kwa hiyo ni mapokeo ulionayo. Jitenge na ubaya wa kila namna. Yesu atakupokea, Roho Mtakatifu atakuja. Maana Roho wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Ataingia ndani mwako na kufanya kazi na wewe ndugu yangu. Umwamini Yesu Kristo uokoke. Utubu. Uache kuabudu masanamu. Uache kuabudu kitu chochote kilichofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Chafundi chochote uachane nacho, kitupe, ukakichome moto. Umwamini Yesu Kristo, iamini Biblia. Utapata uzima wa milele na utaheshimika. Usiheshimike na watu ambao mnafanya, hata wachawi wanaheshimiana, hata waganga wanaheshimiana, lakini je, ni halali kufanya vile vitu? Hata walevi wanaheshimiana, je, ni halali kufanya vile vitu? Hata wauaji wanaheshimiana, je, ni halali kufanya vile vitu? Tubadilike jamani. Katika Yesu Kristo hivyo vitu ni dhambi, havifai. Haya, tunamalizia andiko moja tu. Tunamalizia andiko moja tu katika Yohana 4 mstari wa 19. Tunamalizia.
tunamalizia katika Yohana 4:19. Injili ya Yohana. Mwalimu wa Biblia, mwalimu wa marekebisho, mwalimu wa marudio, nafanya marudio kurekebisha kilichoachwa na makanisa. Na ndio maana nimejitenga. Sababu zote 10 nitakueleza na utajua kwa nini nilijitenga na makanisa. Na wote waliojitenga na makanisa, huu ujumbe unawahusu, wajifunze. Haya yatawasaidia. Hawatodharauliwa katika jamii, bali watatembea kifua mbele, Yesu akiwa mbele yao, akiwa anawaongoza. Kwa jamani, wote mliojitenga na makanisa, mkombozi wenu amepatikana. Yesu Kristo amepatikana. Mkombozi wenu yu hai. Yesu Kristo amekupa na njia ya kujitetea inapotokea hayo. Unapojitenga kwa sababu ya dhambi, amekupa sehemu ya kukimbilia. Lakini usijitenge kwenye makanisa ukaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi, utaendelea kudharaulika. Huwezi kujitenga kwenye makanisa ukaendelea kuvuta bangi, ukaendelea kuvuta sigara, ukaendelea kunywa pombe, ukaendelea kuwa mzinzi, ukaendelea kuwa muuaji, ukaendelea kuwa muongo, ukaendelea kufanya starehe. Utakuwa unaifanya Biblia ni uongo. Kama umejitenga kwa sababu ya dhambi, kwani unaendelea kuishi kwenye dhambi? Tubadilike jamani, tubadilike. Jitenge, lakini uache dhambi. Uwaonyeshe mfano wewe kwamba kwa nini ulijitenga. Haya mafundisho yanawahusu, ila wenye dini yatawauma. Haya, tunaenda 19. 19 inasema, Yohana 4:19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa yu nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yaani kama sasa hivi ilivyo kwamba hapa Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yaani kama sasa hivi ilivyo kule Rumi ndio sehemu sahihi wanapoenda kuhiji, wanaabudu wa Roma. Kule Ujerumani Lutherani makao makuu, kule Uingereza Anglikana makao makuu, kule Saudi Arabia Maka kule makao makuu ya Uislamu wa Sunni, kule Irani Shia wanaenda kuhiji kule makao makuu yao. Kwa hiyo dini zina makao makuu yake. Je, tuangalie na Yesu. Je, Yerusalemu alifanya kuwa makao makuu? Ambao sisi wa Kristo, yoyote anayetumia Biblia, Biblia imemwelekeza makao makuu yake ni wapi? Haya. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, ule mlima wa Yakobo, ambao na Suleiman alikuwa anaenda kutoa sadaka. Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. 21. Yesu akamwambia, mama, unisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Nanyi mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa huko kote hizo nchi nilizozitaja, wale ni Wayahudi? Hakuna. Kwa hapo wameferi. Tunaendelea 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo wamempasa kumwabudu katika roho na kweli. Huku moyoni. Sio hakuna hivyo vitu viandikwa kwenye Biblia. Haviandikwa kwenye kupayuka. Watu ukisoma kwenye Mathayo 6, hivyo vitu vyote vinavyofanyika kwenye dini vimekataliwa. Hiyo itakuwa somo linalofuata, lakini tuachane nalo. Mungu ni leo tunamwabudu kwenye roho, hatumwabudu sehemu yoyote mahali popote. Tunamwabudu niwe chumbani, niwe safarini, niwe natembea, niwe najisaidia, niwe na yaani namuomba na ananisaidia. Maadamu amenipa jina lake kwamba omba kwa jina hili la Yesu Kristo, omba kwa jina langu, ananisaidia na ananisikia. Kwa hiyo mpaka niende sehemu fulani ndo atanisikia. Kwa hiyo nikiwa na shida hapo nilipo hawezi nisaidia mpaka niende mahali fulani. Jamani, hii sababu ilinifanya niondoke kwenye makanisa. Mungu hapatikani kwenye yale majengo. Heri wangesema pale tunaenda sehemu ya kukutania wale waaminio katika Yesu Kristo, tunaenda kuonyana.
ningesema yes, niko sehemu sahihi. Lakini kunivua mimi cheo kama kanisa na kubatiza kitu kingine kiwe kanisa, kile kitu tunaenda kupangiwa kukisafisha, kukiosha, kukiheshimu, kukipamba, halafu mimi mwili wangu nimeuacha kopo ambao ndio hekalu la Roho Mtakatifu, nilisema hapana. Mungu hapatikani huku. Maandiko yananiambia hivyo. Kwa hiyo sababu ilinifanya niondoke katika makanisa. Hii ni sehemu ya 4. Fuatilia kuanzia sehemu ya kwanza katika channel yangu Acha Biblia Iseme TV na TikTok Joseph Yobegwa. Sehemu ya kwanza, wanawake kufundisha katika makanisa hairuhusiwi. Sehemu ya pili, kuhusu hiyo ilikuwa matoleo. Sehemu ya pili na sehemu ya 3 na sehemu ya 4 ambao ndio hii hapa, zote fuatilia. Fuatilia uweze kujua ukweli katika Kristo Yesu. Uendelee kushare, comment, subscribe ili wengine wapate na mafundisho wa kwanza kuyapata. Jamani, wale wote waliojitenga, fuatilia mafundisho, yatakusaidia, yatakufaa. Upate na cha kuwajibu hao watu wanaokutukana, wakati na wewe una mbingu yako, tena wewe ndio wa kwanza kupata uzima wa milele katika Yesu Kristo. Ni mwalimu wenu yule Joseph Andrea, mwalimu wa wachungaji wa injilisti na maaskofu, mwalimu wa Biblia Tanzania. Nafanya marekebisho, nafanya marudio, nafanya kurekebisha kilichoachwa katika Yesu Kristo. Sio mimi, ni Biblia tu. Ukumbusho. Soma Biblia siku zote, muamini Yesu Kristo upate msamaha wa dhambi. Tunaendelea. Sala ya toba ni ile ile. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu ulisema ukuja kwa wenye haki bali wenye dhambi. Na mimi ni mwenye dhambi. Uingia ndani mwangu nami ndani mwako. Nitatembea na wewe mpaka siku ya maisha yangu, kuanzia sasa hata milele. Amen. Utairudia hiyo sala kila wakati, na hiyo sala iko inapatikana kwenye Mathayo 10:34. Yesu mwenyewe anasema, ampendaye baba au mama kuliko mimi anistahili. Ampendaye mwana au binti yake kuliko mimi anistahili. Asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Hao ni maneno ya Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo, uingie ndani mwako, tembee naye, umpende kuliko kitu chochote. Utapata uzima wa milele. Amen.